tuote liga, sindio? Amekata kuna mkono. Wako wako. HBs, mko wapi? Mpo, sio? Mambo mazuri kabisa. Na mradi wa kichilokea pia, unanasa kina mama wote katika sub-county zote. Moses, upesi upesi, watoto wende wa kunyuji. Moses, DJ. Moses jamani na ayotiato yanda ayotiato na wakati Moses anamsalimia mheshimiwa gavana majuzi tu tumekuwa na youth extravaganza wakati ambapo vijana kama Moses wamekuja wakaimba wakatumbuiza na kunoa vipaji vyao kwa hivyo kupitia kwa sherehe kama hizi watazidi kunawiri haya tupishe Ndugu yangu Tiato aje atoe burudani alafu tumalize na good luck. Thank you, His Excellency the Governor, Vihiga County. You are entered. Wamama wapendwa na wababa wapendwa hamjambo. Msifikirie wamama mnafurahia ukichilio kea peke yenu.
Wengine wetu likuwa tumerudisha majembe kwenye store lakini tukatoa sababu ya Otichiro care. Hello? It's been a rough time for the country and for the county. Nataka kuwaimbia wimbo Otichila Pepetanga, lakini kabla sijaimba wimbo huo lazima niombe DJ. Lazima nitoe shukrani kwa Mungu Baba Your Excellency for the pressure that you've done for us. I pray for you and your government. Wanapiga wote mpate amani. Pasipo kuwa na Mungu, we shall all be useless. Thank you. Thank you.
This is Lifetime Music Production. Thank you. Tumalize na good luck maana tumalize upesi upesi ili watoto wanakunye uji kiacho bwana ametoa jasho yani acha nipanguse jasho haya bas wapi makofi ya good luck His Excellency the Governor our partners all protocol observed ladies and gentlemen mbele yenu ni good luck msanii wa hapa Viga Nataka kutumbuiza kina mama na second version ya wimbo yangu ya pongezi mama inaitwa mama. DJ. Nakwimbia mami, kwa mapenzi ulionipa, na msifu mami wange, kwa mapenzi ulionipa, hata nikuimbie, kwa mapenzi ulionipa, ey malezi bora, kukuacha siwezi, nani kama mama, kwa malezi bora. Nani kama mama, kaulezi bora. Hakuna mwingine aliye kama mama, sio? Mama ndio kila kitu kwa jamii. Hata ukichila unapenda kina mama sana. Na ndio maana tupo hapa siku ya leo. Haya, twende. Nasema asante, asante mama Kwa kunilea mimi miezi tisa tumboni Kwa uchungu mama ulipitia Kosa mimi baba nikazaliwa Na hapa tulipo mama nakushukuru
Asante sana good luck kwa burudani hiyo moto moto. Basi tumefikia mwisho wa sehemu ya burudani na sehemu inayofuata basi tamsihi sub county admin msimamizi wa eneo hili bwana Kimbogo aje endeleze. Mimi ni Victor Mteja, mkurugenzi wa mawasiliano. Tuko live kwenye mtandao wa kijamii County Government of Vihiga Facebook page, Vihiga updates ama Vihiga TV kwenye YouTube, na pia tuko live Vihiga FM, na tutazidi kuwafahamisha ile ambayo yatatendeka hapa leo. Yapo makofi ya gavana jamani. Nikisema Otichilokea unasema tano tena. Otichilokea! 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 Asanteni sana. Makofi kwa Wetembe director. Amefanya kazi nzuri. Tumpigie makofi. Wetembe kazi nzuri. Wakati huu tunamkaribisha ward administrator wa area hii atukaribishe hapa. Your excellency, wageni wote wametoka kwa county of the Department of Health, CHVs, na watu wote hamjambo. Mirembe. Mimi ni kuwakaribisha hapa Kusali Ward. Mjihisi mko nyumbani. Mko free kabisa. Niko tuna tangazo moja ama mbili kwa watu wetu wa hapa. Saa hizi tunaendelea na immunization ya ng'ombe. Ng'ombe na wanyama wengine against ile diseases za ngozi. So tafadhali muweze kupeleka ng'ombe zenu kwa zile areas tumewatangazia. Kesho watakuwa hapa Bugina na Nadiradi Market. Alafu pia gavana wetu ametuletea basari. Kama mlikuwa mmeapply basari, tutapeana in two phases. Kuna wale tunaenda kupea sasa hivi na wengine tutawapea in March. Tutawaelezea vile tutagawa. So mkuwe patient. Thank you very much. Mimi naitwa Muhando na Dolo Ben. Mimi ni order administrator hapa Busali Ward na pia nashikilia North Maragoli. Thank you. Your Excellency, huu ni wakati ambao tunataka kusikia hotuba ndogo ndogo kutoka kwa wanaoshiriki siku ya leo. Kuna wamama ambao wamefanya siku ya leo tuko hapa. Kwa hivyo nitamkaribisha kwanza Gladys Ninza kutoka Hamisi.
akija Mary Oponji atajitayarisha. Hao ni wale ambao wamefaidika kwa huu mradi wa boresha jamii. Karibu. His Excellency Governor Otichlo, wageni wote na madaktari na wamama wenzangu, ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwanza namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa kupanga hii siku sisi zote tukusanyike hapa. Mimi nashukuru Bwana Otichlo kwa boresha ambayo ameleta. Mimi ninatoka Shiru. Wakati nimekuwa mjamzito wa miezi miwili, niliona CHV wangu wakinitembelea wakisema tuanze kliniki mapema. So nimegundua kwanza kliniki mapema ni jema. Nilipoanza kliniki yangu nilipata M-Pesa confirmation kutoka kwa Vihiga County ya Otichlo Care. So mimi nimefaidika nayo sana. Nilipoenda kujifungua mtoto wangu, niko na watoto watatu. Nilipoenda kujifungua kwanza sikupata, wa pili sikupata, lakini huyu ambaye Otichlo alikuwa kama gavana wetu nimefaidika sana. Nilipewa besheni, nikapewa na nguo za mtoto hata pamoja na tawel. So mimi nashukuru Bwana Gavana Otichlo kwa kazi njema ambayo unafanyia wamama. Kwa hivyo wamama, muunge Otichlo Care mkono tena. Mumpatie kura akuwe tena tano tena. Ni mtu mwema. Kwa hivyo asanteni, mimi naitwa Gladys Lianda kutoka Shiru. Mbarikiwe. Gavana wetu na wageni wetu waheshimiwa wenye wamekuja kwa hii mkutano, tunapigia Mungu asante na tusalimiane. Amjambo. Amjambo tena. Mimi namshukuru Mungu, nashukuru tena gavana wetu juu yeye afya bora na Otichlo Care huwa inatusaidia sana. Sisi ni vijana, lakini hiyo Otichlo Care inatusaidia. Saa hii hata ningesema Otichlo Care haingekuwa, singefaulu kweli. Juu saa hii nilikuwa natarajia siku faulu hivyo, lakini Mungu naye akanipia mapa. Sasa mimi namshukuru Otichlo Care gavana wetu. Hata waseme tunajua tuko na yeye. Si ndio? Ni sawa, tuko pamoja. Kwa majina naitwa Peter Okonji. Huyu ndio wangu. Shika yeye. Wacha nimshike ndio muamini ni wangu. Sawa. Gavana wetu, wageni wetu na wasalimu, mjambo. Mimi nikisimama hapa naiku mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametutoa hadi amefikisha siku hii ya leo. Kwanza wacha nimpongeze gavana wetu Otichlo. Anafanya kazi kubwa sana. Kama angekuwa yeye sasa tungekuwa tunaumia kabisa. Asaidia sisi, kusaidia wamama, aendelee na hiyo kazi. Kwa majina naitwa Mary Anyango, nimefika Mungaba. Si mmeona, sio wamama wanafaidika peke yao, pia wanaume wanafanya nini? Wanafaidika. Makofi kwao, sio? Wameongea vizuri. Kipindi kifuatacho nitakaribisha CHDs Zedekia Atamba, alafu akija apatiwe na Pamela Nusu. Tutembee haraka ili tuokoe muda.
labda kabla hajaongea, wacha Adelaide Apandi aje aongee kidogo. Adelaide Apandi. Mheshimiwa Your Excellency Bwana Gavana, mawaziri kutoka kwa kaunti, wageni wengine wote kutoka kwenye kaunti, na wale viongozi wetu wa kisiasa ambao wako hapa MCS na wengine, na daktari wetu CHV na wageni wengine wenye mmefika hapa, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha kuwa hapa. Mimi ningependa kuwa na muda mfupi sana hapa. Kwa kwanza, mimi naitwa Atamba Zedekaya, nimetoka Emohaya sub county. Mimi ni CHV Ebusiro Lisiu Esharambati Health Center. Kwa kwanza, ningependa nimtukuze Bwana Gavana kwa kuleta mradi huu wa boresha afya ya mama na mtoto, kwa sababu umeleta manufaa ajabu sana. Kwa kwanza ni ile ANC attendance. Akina mama siku hizi wanaanza kliniki mapema na wanafuatilia kliniki kama inavyofaa. Hilo ni jambo la muhimu sana, kwa sababu watu wengi walikuwa wameamini kwamba kujifungua nyumbani ni mambo mazuri kwa sababu inakuokolea muda, lakini sasa hivi wamama wanajifungua hospitalini, mambo yao sasa hivi iko vizuri kwa sababu ya hii program. Jambo la pili, mheshimiwa, kama ulivyoona, kina mama wamekuja hapa na watoto ambao walizaliwa katika mradi huu. Hawa watoto walio hapa wote ukiangalia wako na afya nzuri sana. Wako na afya nzuri kwa sababu wameenda kliniki inavyofaa, na kule kliniki wanapewa ushauri kuhusu lishe bora, kuhusu kunyonyesha. Kwa hivyo watoto wako na afya nzuri kwa sababu ya mambo haya. Jambo lingine, imeweka confidence katika wamama wetu. Sasa hizo wamama wanajisikia wakiwa sawa katika jamii, kwa sababu hata wao wanachangia. Wakati ile stipend imeingia, yeye ananunua sukari analeta, mzee akikuja anapata mipango nyumbani iko sawa. Sasa imefanya hata jamii zimekuwa stable. Sasa hizi kuna ule ugomvi ndogo ndogo ilikuwa katika jamii imepungua kwa sababu ya mradi huu. Tunakushukuru sana bwana mheshimiwa. Jambo lingine ni kwamba wanaume sasa hivi wanahusika. Kama hapo awali kuna wakati stipend ilichelewa kidogo, mimi nafanya ile kazi ya validation. Watu ambao walikuwa wananipigia simu akiuliza hiyo mambo imefika wapi ni wanaume, nilishangaa sana. Sasa wanaume sasa hizi wanahusika katika afya ya watoto na afya ya mama wakati wa ujauzito. Kwa hivyo ni programu nzuri, imepanga mambo haya yanaendelea. Mwisho, sisi kama CHV tumeamua ya kwamba tumefurahia mradi huu, na tuliamua kitambo ya kwamba ni tano tena, hata wanatuchelewesha ama nilipoanza.